Simulisikia huyu mzee wa nyororo wa kutoka hapa kwenu. Akisema ya kwamba ati William Ruto hawezi kufika kwa debe. Simulisikia mtu ya nyororo akisema. Si mimi niko hapa sasa. Sasa wamekuja tena na propaganda ingine. Wakasema William Ruto atafika kwa debe, lakini akishinda kura ya rais hata tangazwa kwa sababu iko deep state na iko system ati wataninyang'anya kura. Mimi nataka mniangalie nyinyi watu wa Butsoso. Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Yani mkiniona hivi, mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura? Mimi nikisimama hapa saa hii, mimi ndio deputy president ya Republic of Kenya. Kwani kuna system yenye mimi sijui? Kwani kuna deep state yenye mimi sijui? Mimi nauliza, mimi nawaambia, si hawa watu, si watu hii ya handshake na system na deep state, si tulishindana na wao kule Msambweni? Sisi tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Juja? Sisi tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Kiamba? Sisi tuliwashinda? Hii tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema. Na sikizeni, hakuna kitu watafanya. They will do nothing.